Hello. Unasemaje? Ai, siku mingi. Ani, wewe sasa bana ile mambo ni aje bana? Umenipotelea kunipotelea mbaya. Yes, tulikuwa tufanye last week. Sasa tuieke. Ngoja kidogo nakupigia. Aje Betty? Kwa sana. Saido umepatikana sasa. Okay. Aki, simu yangu ndo ilizima. Na mbona pesa umenitumia nusu? Siku hizi umeanza kuwa mvivu. Zii si uvivu, ni simu yangu ilizima alafu stima zikapotea. Aha. Ya kuwa na nje ya reach out clients. Kiasi nikupigie? Kiasi. Hapa. Lazima utuprovia utaiba. Si mimi ni trustworthy. Okay. This is the thing. Before we ingia kwa hii biashara, tunadai 50 Gs. Guy, 50K. Nati 50K. Wewe, well, umesikia nikisema? Yeah, 50K. Oh, hauko ready, sindo? Niko ready. Niko ready. Uko na 12 hours. Ulete hizo though.
kauko serious. Nisa, acha nikutafutie pesa. 50k. Sina hiyo. Leo, lazima nitoke hapa na fomu. Lazima. Hata ndio hiyo. Fomu ishajitokeza. Na vitu zangu sasa, school fees yangu ilikuwa hapo, nitaambia mami.